Ce sono delle ghiò. E te le sucari?
pale Nairobi pamoja nende akinyiwe mungu utakuwa na mungu kwa kumbaya kumbaya ni mungu majita yonu hei no ntunuwa mungu hei mungu hei rengi mungu hei kunywa hapa chai ya shosho hapa chai ya shosho tato kunywa chai ya shosho hapa bila sukari ya shosho bila sukari, sukari, sukari inaleta mambo mingi. Kuna shosho hapa. Nende. Kile hizo shosho ya kidadi hapa, shosho kidadi. Eka. Eka, siga. Siga, eka. Eka. Trombe. Ah. Shosho kai mungu kama. Sasa. Mungu baba wetu kwa hiyo unaambi. Ito shosho ya kama maji tayo ya kumagani. Non tu vuoi la barba di un capello di India, ma tu le va a carite, ma ti vuoi, o che ha, o vuoi ne andiamo, tu mi fai muovere, muovere un mondo, tu sono che mia marita donna, muovere un mondo, o è un ambo, non un barba, non tu vuoi la barba di un uomo, un Non è che mi ha detto che io sono nato io, ma la nuova tu, Asia. E qui in Italia. Asia. E qua in Italia. Mi dai? Ci siamo ma in da mega, Sosho? Ma in da mega? Ehi, tu vuoi cos'era? Idea ya shuka huyo kutuwa kwa sukari kabisa misano na watu ni system ilizo mta kwa enzo kuzinti hii kwa sari ya natuwa sasa wacha akai kaya mungumika sana kwa shupua kwa mdevelopi ya culture toko kutufauti mimi mua wakana yao ni ukula ndia ukula nisha ndoka hapa na mbuni nisha hape na mbuni nikiwa nda pia kuteza na cheza harubiza hawe ni mtuwe ya duko ya kaboli ya siku kubwa ya kwa tingi mbibu na harubiza kwa kata penza ni rudi huku hana za mnyema shoshu kutembea shoshu ya kawai pia hata mimi mwenjoy kwa pia genji mwa pia nida genji kwa hapa mzeo tembea Kenya ujue Kenya siya tuko mbali kwa tujui ni wapi mira zijui jina bado hata tujui mahali tuko we ushei enda mahali hata ujui mahali we uko ushei potea we ushei potea hizi hapana mkorogo ile ya Nairobi. Kutoka town kutoka hapa mpaka town ni kama kutoka Nairobi mpaka Murang'a. Kutoka hapa mahali tuko. Wewe jua hivi. Wewe. Nadia mahali. Unakuja na nini?
Probox. Lazima ijae watu 9. Probox ina huko ni Nissan huko bro. Watu 10. Nije kuambia story ya Probox. Eh. Hata alitubeba vizuri kidogo. Hapo mbele yuka hivyo. Chuka ni wanaona at least hapo mbele tunakaa sawa tatu. Wewe mmoja siko naona, wewe mmoja. Sina sikustuka. Ana mimi na mrende hivyo. Siku stuka ni nini? Chuka huko ame implement situ already Probox. Ni Probox ni watu wadogo. Watu wa 9. Rudu gari toa 7 seater. Siku 7 seater. Naongeza kila mahali watu wawili. Kwa mmoja. Mm. Karibu 12. Tu gari kidogo tu. Mm. Ja. Lakini ilikuwa adventure sana. Niliisha ni record ya safari. Yaani nilirekodi kidogo tukianza kuingia. Yaani ilikuwa adventure. Kwa kwa road. Yaani dere inabidi dere ndio change gear. Lazima kwanza nikae napata. Kuna sana za mbaka ilikuwa niko na barani meguza na paje ni change gear. Kimelia. Dere pia ni friend ile mbaya. Alimaliza. Yaani lazima adereve kila kitu. Ushago kuna kukana hiyo aspect ya honesty. Mm. Kuna kutembaga kwako. Yaani sina nako napeleka mtu kwake. Mm. Yo, eh, tulipiga story leo sana. Ni mpoa. Ni story full. Mm. Sema wezi kula mera na chai. Hakuna kitu kulia na eh? Hakuna kitu kulia na nina. Ni ugali tu. Oh, ni hii ni ita kwa ni kama eh? Eh, mbura gina ya kula kote. Mpaka nimebe. Eh, sasa huko na hiyo hiyo ni alili mtoto. Eh? Ni kasoft mbaya anaenda tu. Huko sasa huko nyetuko. Huko ndio home of Green Gold. Green, unajua Green Gold ni nini wewe? Unajua Green Gold? Eh? Mira, veve. Yenye nani huyo governor Mombasa na anakataa. Hiyo ni uchumi ya watu. Hiyo ni uchumi. Wacha kucheza na uchumi ya watu. Hiyo ndio kitega uchumi ya Meru County. Unataka hao wakulima wafanye inamea natural hata iweke fertilizer iweke nini? Eh? Baada ya siku tatu, imemea. Na si hao walileta. Sasa wewe unasema inafanya vijana inafanya ina nini nini? Basi transfer hao vijana wakuja waishi huku. Kuchukua hao waishi basi huku ama. Hao vijana wa Mombasa wakuja waishi Meru basi. Vijana wa Meru wakuja Mombasa. Na wapi? Na sasa ukubali hiyo miraa iingie Mombasa kwa sababu washindi kufanya kazi. Uzie sisi tutaikuwa. Akuji kwa ya, atuzi. Siyata, iwaitaji wa ilimie. Wenye wanapenda kuzizi. Eee. Ataka ngatuu chini. Eee. Chukua tu. Na kuchigisha. Hadi ni mie, hadi huku kuna. Kuna njugu bado, kuna mea njugu. Eee. Hii ni muogo hapa. Hii ni muogo hii. Unaona hii hapa hii. Unahitaji ndio kuna material. Hii ni muogo. Wewe shinda hapo Nairobi unasema Kanairo saa ngapi? Kanairo saa ngapi kochari? Kanairo iwezi. Environment kaa hiyo. Dai pia mabida. Yaani you're listening to DJ Prodigy. Standing
Tunapiga chai hapa for life. Sikiza reggae hapa kidogo. Reggae reggae kidogo. Mambo ya watalii. No. Safari yako sikatize. Ka JBL kama aka. Ndio sio vile kanapumua. Kombe yako ya chai. Kanaimba kila hivi. Kanaimba kila hivi. Uchagu ndani mbili uko Nairobi kwa sawa. Kwa sawa. Yaani kasemi. Moto nako kana karibu siku tatu. Eh, moto nena kana. Big up to Dingo Majani Nuzi yaka. Fanya poa sana. Alikujenga. Internet kana shika. Siku yote by the way. Unaweza piga hadi simu, unaweza piga hadi simu, hapo na button ya kupiga simu. Big up wa China. Big up aka sika wa China. Hey. Kaika England. Eh, ni kanoma. Finland ya China. Big up Malika ametoka. Ka deadly. Ngoja vipi leo. Ngoja na mambo ya China. Wow. Hapo kuko kuko na maprogram mingi za